Hello, karibu sana kwenye channel yako nzuri kabisa ambayo iko hapa kukuhabarisha na kukuletea leo top 10 ya mastaa wa kike kwa hapa Afrika ambao wana subscribers wengi zaidi. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba angalia video mpaka mwisho, utoe comment na maoni yako na pia usubscribe. Okay, namba 10 ndio hiyo hapo, imeshikiliwa na Tiwa Savage kutoka Nigeria. Huyu bwana ni mwanamuziki versatile. Na wasema versatile na maanisha ameshakuja na style nyingi tofauti za muziki. Na kwa ujumla wa subscribers wake ni 1,138,000. Yani 1,380,000 wameweza kusubscribe kwenye account ya YouTube ya Tiwa Savage, wakipenda huduma yake na nyimbo nzuri kutoka kwa Tiwa Savage. Na namba 9 ikishikiliwa na mwanadada kutoka Nigeria pia. Huyu ni upcoming artist ambaye sasa hivi yupo kama miaka miwili hivi au mitatu kwenye game, lakini amekuonekana kama star mkongwe sana kwenye game, ni kutokana na nyimbo zake kupendwa sana na wasichana na hata sawa watu wazima, lakini kundi kubwa kiliteka vijana. Na ana subscribers 1,178,000, yani 1,780,000. Huyu ni Ira Star kutoka Nigeria. Ana vibao vingi sana ambavyo amevifanya vimefika hata hapa Bongo na tunavipenda sana. Kwa hiyo kwa Afrika ameweza kuiteka, lakini pia na dunia ameweza kuiteka kwa sababu ameshafanya kolabo nyingi na nyimbo zake pia zimepaa internationally, yani zaidi ya Afrika. Hivyo tumpe hongera zake sana Ira Star. Na nambali 8 ikishikiliwa na huyu mwanadada. Huyu ni mtu ambaye anafanya hizi kama kudisplay matangazo kutoka makampuni mbalimbali. Anafanya hizi reality show zake YouTube kuhusu familia yake na maisha yake. Anafanya matangazo ya makampuni mbalimbali kuonyesha labda products za majumbani, labda vifaa mbalimbali, mashine. Na kwa jina anaitwa Manal. Huyu Manal bwana ni mtu ambaye anatokea Egypt kama sijakosea. Lakini watu wote ambao nimekuletea hapa ni watu wa bara la Afrika. Hivyo tumpe hongera zake pia kama ameweza kupata subscribers wengi kiasi hicho. Na mwanadada mwingine ambaye huyu ni mwimbaji maarufu sana tu, watu wanampenda sana kwa uimbaji wake. Kwa majina anaitwa Salma Rashid ama Salma Rachid, mwenyewe ndio anavyoweza kujiandika kwa sababu ni msanii kutoka Afrika lakini uko kwa Waarabu wetu hawa. Na ana subscribers 1,096,000. Huyu bwana amepata kivutio sana kwenye nchi yao, kwanza huko kama Waarabu lakini hata Afrika. I mean mataifa ya huku sisi hapa Afrika wengine nyimbo zake zinatufikia, lakini pia nyimbo zake zinaimbwa globally ukiachana na huku Tanzania na nchi zetu hizi za jirani, lakini ana subscribers wengi sana. Na mwanadada mwingine ambaye ana subscribers wengi akishikilia nafasi ya 6, huyu ni Sinachi. Hata wewe hapo msikilizaji wangu unajua hili jina sio geni kwako, kwa sababu huyu dada anaimba sana nyimbo za injili. Na ana subscribers 2,230,000. Sio mchezo kabisa. Unajua watu wengi ambao wanaimba miziki ya gospel wanapataga followers wengi sana. Yani sio tu kwa upande wa kusubscribe lakini pia watu kusikiliza nyimbo zao. Hivyo tumpe hongera sana, anatoa huduma nzuri za mambo ya kimungu na watu wanapenda huduma na nyimbo zake. Watu wote wa dini zote, wa Kristo, wa Islam, wanapenda sana nyimbo za huyu mwanadada Sinach. Okay, tunaendelea mbele. Baki hapo hapo ujue na Watanzania pia tunaye wa kwetu. Huyu ni namba 5. Huyu ni Yemi Alade, jamani, katika wasanii ambao waliweza kuvuma kutoka Nigeria. So far ana subscribers 2,340,000. Lakini katika wasanii ambao waliweza kuvuma sana hapa Tanzania kwetu ni Yemi Alade. Na sio tu Tanzania bali ni worldwide, huko kote mabara mengine yote ukiachana na Afrika, Yemi Alade ameweza kupasua anga. Amefanya kolabo nyingi hapa Tanzania, nyimbo zake zimependwa. Ameimba kwa lugha nyingi ikiwemo pia Kiswahili. Ameimba nyimbo za Kiswahili na amezitendea haki sana, na ameweza kuchanganya lugha ya Kiswahili kwenye nyimbo zake tu nyingi, ambazo hizo nyimbo pia zimeweza kwenda globally kabisa. Hivyo na yeye anastahili kuwepo kwenye hii listi, sio kwa sababu ni maarufu, hapana, bali numbers zimeongea na ameshika nafasi ya 5. Na nafasi ya 4 ikishikiliwa na mwanadada Tyler. Yes, hapo nimeweka picha Tyler akiwa na Ira Star, lakini
Thailand ndio hii nafasi yake kabisa ni namba 4. Huyu ni upcoming artist. Yani huyu ndio mgeni kabisa kwenye masuala ya umaarufu. Amekuwa kwenye game kama miaka miwili hivi au mitatu na amepata subscribers milioni 2,110,000. Milioni 3,210,000. Ni subscribers wengi sana kwa kijana ambaye ni upcoming na nyimbo zake zimependwa sana na vijana. Ameweza kwenda globally, amefanya interview makubwa ulimwenguni. Yani kwa nyimbo yake moja ile Tyler ya Water ndio imemfanya aende globally kweli kweli. Yani ameenda sana global, amependwa sana. Watu wametokea kumpenda na wamempenda sana kumfollow na ndio maana ameweza kupata subscribers wengi. Najua hata wewe kuna nyimbo zake ambazo unazipenda. Okay, bila kupoteza muda, namba 3 ikishikiliwa na Zuchu. Jamani, huyu ni wa kwetu kabisa wa hapa Tanzania. Na Zuchu bwana, na yeye tumpe kongole zake kwa kupata subscribers 3,230,000. Yani anakwenda sana. Amepita wasanii wangapi jamani wa Afrika mpaka yeye kushikilia nafasi ya 3? Sio mchezo. Hivyo tujifunze kupongeza wa kwetu. Watu wanambeza sana Zuchu, nyimbo zake Zuchu nyimbo ni hivi ni hivi. Ni kweli nyimbo zake sio nzuri sana ama ni nzuri sana kwa baadhi ya watu, lakini watu wamempenda na wameweza kusubscribe kwa kiasi hicho, basi mjue kwamba ana kitu na watu wanapenda entertainment yake kwake. Hivyo tujifunze kusupport wa kwetu, tuachane na mambo ya team, tuweze kufika mbali. Unaona wa Nigeria wengi wapo kwenye hii list hapa ya watu ambao wamekuwa subscribe kwa sababu wao wana umoja na wanapendana. Hivyo tumpe hongera Zuchu. Na nafasi ya pili ikishikiliwa na Zina Daudia. Huyu Zina bwana ni mtu ambaye anaimba na yuko huko nchi za Morocco, hizo nchi za Misri na Egypt huko. Ana subscribers 3,630,000. Sio masihara. Nyimbo zake unaweza wewe usizijue, lakini ulimwenguni zinapendwa na huko kwa watu wao wa Arabu wanazipenda sana, na ndio maana ameweza kupata subscribers wote hao. Hivyo ni hongera zake kwake kushikilia nafasi ya pili na kuwa mwanamama hodari na shupavu kuweza kuwapita hata wanaume wengi sana kwenye industry ya sanaa. Na namba 1 ndio hii hapa ikishikiliwa na mwanadada Shireen. Shireen bwana ndio anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi, na sidhani hata kwenye hii list watamfikia hivi karibuni kwa sababu bado anazidi kupasua anga, bado tunazidi kumjua. Ana subscribers 5,230,000. Hakuna hata anayemkaribia, hata huyo aliyoshika nafasi ya pili na yeye hamkaribii hata kidogo. Hivyo tuendelee kusubscribe kwa hawa wa mwanamuziki ambao tunawapenda ili tuweze kuwasogeza mbele, wamfikie huyo Shireen hata kumzidi, ikiwezekana wasanii wetu Tanzania nao wafike mbali. Asanteni sana.